pale. Nyumba hii haifuti walao moshi hata kama chakula tabu kwa. Bwana wangu, moshi utafukaje? Wewe hapa nilipo. Kichwa kimeudara mtu siku nzima. Na wewe unajua si kwa kupenda wala raha. Hiyo ndio maradhi ona. Kwa tukaenda. La. Ndio. Jaa yetu shibe. Ndio najua lakini. Mwenzio ni fanya nini? Wakati ule nikiwa na afya yangu, nikiwa mzima. Mbona sikufanya aje Fiona? Iweje ni leo? Wakati ule nikikuangalia, nikikupitia na kukupakulia yona, jamani yalaumu maradhi. Basi, mbona huku muita binti aje kupeleka hospitali? Aina yona. Wote mtoto apumzike sasa hivi. Apumzike, apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule. Hata kama ilikuwa kwa tabanga leo tulijaribu kujikuna tuweza. Acha nikukumbushe kitu moja. Mbegu ipandwayo haina budi kuzaa. Na izapo ubunu mtu itakaza sangi akijua itakuja kufa. Inajolelewa, hakina budi kutalea. Sawa, Yona. Mimi hata, sina shaka na kauli yako ya hekima. Kukini tuambia ukweli, pamoja na mzigo wa familia yake. Mtoto amejaribu, amejaribu Yona. Wewe unajua kwamba hata nasikia, kulipa karo ya chuo kikuu kina ile mama. Hiyo, inawashinda hata wanaume walio na mishahara minono. Kwa hivyo, huyu wetu angalau amejaribu. Eh? Ipi la ajabu alilofanya? Sasa walipia wanawake karo ni ajabu. Si hoja Yona. Sasa hoja hivi. Yona umesahau. Sasa hao, ugonjwa huu ungenila, ungenisibu singe ni matika hata nisa Yona. Hati ya mwenyewe alipopita na kunipeleka hospitali kwa watu. Yona, singe Yona leo. Nikiwa watu utamtetea kwa hiyo. Jamani, ora si hiyo tu. Sote tumeufaidi mzazi wetu. Sasa mimi amenisaidia. Yona, Yona. Umesahau. Umesahau mara Yona. Hukumbuki kwamba Neema alituachilia ufanyika zote hapa nyumbani kwa sisi. Na, ufanyikazi wa kwanza. Wa kwanza, aliondoka kwa hiari yake kwamba kazi ni nyingi hapa. Kisha wa pili, tulimwachisha kazi kwa kuwa hakuwa kwa mimi. Na kazi gani nyingi hapa? Ndio sasa. Ndio hoja. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi. Kinafanya kazi tu kwa sababu ya mishahara. Kazi hapa hakuna kazi nyingi. Lakini sasa wafanyi kazi hodari ni jozi nilipotea. Nakumbuka wakati ule nilipokuwa bado ningali na afya yangu. Tulishirikiana mimi na wewe na tukaweza kuwalea watoto wetu. Japo ilikuwa kwa tabu. Tuningangama hadi tukaweza. Na tunabahati sana Yona. Mtoto kutusikiza na kutupiga jeki. Sisi ni wadazi ni bahati sana. Sasa ndiye aache kujinga podo tena. Yona jamani. Mtoto amejaribu hivi muache apumzike. Sasa. Sasa hao hata wewe kwamba anakusaidia Yona. Mimi anisaidia. Ndio. Amekutumia hela za kununua dawa. Lakini sasa wewe umetumia hela hizo kwenda kwa wazee wenzako na ukanitumia kufuma peni yako yote ili wazee wenzako wasikuone shabiki. Shabiki? Shabiki ndio. Basi na hivyo wangekuwa wamekusema kinyume na wewe kujua. Na hivyo hivi ndivyo unavyosema na wanangu. Ndio na vipi tena? Ati mimi ni mzigo. Eti unanisaidia? Unanichonganisha nao? Hai. Pana haja gani ya hayo mwabimu wangu? Wasiwasi wako mwenyewe. Lakini, kawaida yenu nyinyi wanawake. Hai, miaka inavyokwenda hivi, mnatuona sisi kama... kama tatarambogo. Eh, ambalo hata alimjii mpiga beki ya kini. Jamani, wenzangu unayafanya makubwa bure. Pana haja gani ya hayo? Pana haja gani ya kuvunja mja? Yona unajua kwamba hiyo si shirika yako. Hiyo si shirika yangu. Kila wakati tukizungumza sisi tunokujia Yona, unarudi pale pale pa watoto wako.
watoto watakuwaje wangu mimi? Si hawa watoto ni zao la ushirika wetu Yona? Na nikuulize, ni wangapi waliotaka kuziona sura zao chapo hawakubarikiwa Yona? Mbona unasahau? Umesahau mara? Basi tusiyafanye marefu kuliko ilivyostahili. Nimesikia. Haya. Sasa kilichobaki ni sisi wazee wake tumpe baraka zetu. Iwe hivyo basi. Na nyumba hiyo ipo. Subiri. Nimemtumia jina salamu aje atusaidie kwa lolote. Najua kwamba hata kaulana. Nasubiri. Yeye huitika wito haraka. Nasubiri.